Willy Paul came out claiming that he did not overdose on Viagra. Why are young men using Viagra? Ni pressure nyinyi madam. Mnataka more than whatever, more from us. So maybe Boychard anafeel under pressure, but see what, inategemea. Unajua ni decision yako, kama umeamua uzitumie ni decision yako, but kama utaavoid hiyo pressure bado utakaa tu vizuri. So sioni wao wanajisukuma kutumia hizo vitu, ni kujiamini tu. Usioke pressure na mtu, jiamini peke yako, because after all at the end of it zitakuwa na after effects zake, na after effects zitakuwa mzuri. So heri tu jiamini natural tu. Personally, will you use them? Hapana, aje sasa. Na kuna natural. Kuna zile natural. Kuna miwa ukienda huko ukambani itagwa majupa, maini itagwa juko luya land. Kuna miwa huko watu utumia yon biko beta kuliko hizo vitu wanakula. Hizo ni kemiko mnakula hizo. I think ni peer pressure. Sama kutana dema hapa mashina kuchocha hapa tivenye ati ataki utile in her life. My friend, ngangana na hali yako. Kama kuna 2 seconds, perform at your best. Toka hapo kwa umesweat ukiweza tatua damu. Hiyo ndio imetosha. Tuenda kujichocha hapa sijui ati yo nitakupatia 10 minutes. Tunafaa kwa to discuss the economy, sports welfare ya Kenya and all that. Mse, mpatie 2 minutes at last. Ataimba juu ngoma yako the whole year. Well, do you use Viagra yourself? No, I wouldn't, because you have this natural. Why, mbona unaenda kujimaliza na chemicals, my friend? Acha nipatie siri. Tumia njahe. Yeah? Tumia mkombe. Thank me later. By the way, hiyo ni free. Free advice. Yes. Okay, what mimi najua na najua ni fact ni young men nowadays wanapenda kwenda gym. Now when you go to the gym, hizi ma supplements wanatumia zina concentrate more to muscles za huku na zile muscles za jewels inaenda ikipote. So when it comes to bed manenos on your strength, the jewels nakata kusimama, so they end up using the Viagra. Njato wa kitambo hawatumiagi sabu hawakuwa na hizi ma steroids and stuff. So the pressure ya madem kuambia waende gym anataka wapate ma cubes haraka haraka, watumia steroids ina affect them jewels. Ndio hivyo tu. Okay, no, I'm good. Mimi niko strong, niko fiti na venye niko, siwezi tumia Viagra. What's your opinion of young men who are increasingly using Viagra? Well, one, maybe your Julubeng is not working on its own, so they opt to like use Viagra, which is, it's crazy, man. Like, why would you use Viagra? I mean, ulipatwa nguvu na Mungu, utengeneze, tumia hiyo, ama ukule mkombero badala ya Viagra. Viagra is just stretching it. I think there's a problem. It's either we are eating the wrong things, okay, sorry, the men are eating the wrong things, so of course the libido becomes a bit tricky, so you have to, you know, increase it by using Viagra. But let me tell you something, I don't think I'd want my man to use that. I'd want him to be as natural as possible, but in the case where I love him too much and he cannot perform, we can look for such things as alternative, but to use at the required dosage, don't overdo it.